before nilikuwa nasikia tu wewe ulikuwa msemo moja wa mama 3 matri sana ulikuwa unacheza kama ngoma za mama 3 mbugu yako yote ilikuwa ya mama 3 yeah eh? I want to talk about our hustles before we met all of us or we made our names before we made our brands yeah tuanze na wewe no mimi ndo nimeuza swali tuanze basi na DJ tuanze na wewe DJ ladies first na usituambie ulikuwa unachezea muziki mama 3 Azi, okay. Mimi nilikuwa nafanya job kwa Cyber Budango. Okay. So hapo ndo So ulikuwa pirate. Nilikuwa natengeneza ma mix. Ulikuwa pirate. Sasa pia lazima King pia ningeka ugali kwa meza, you know. So nikaanza kuuza ma CD. Unadab mangoma za watu unauza. Na record natengeneza ma mixtape. Aha. So vile nilikuwa natengeneza ma mixtape nikaanza kuuza kwa Matri. Hiyo Cyber Cafe ilikuwa wapi? Ilikuwa East. Mzee umekuwa tu na job tupo. Ulifanya job ya ufala. Bro, mimi nilikuwa nikimishwa na kanjo man. Mimi nilikuwa hoka, si nilikuwa nauza ma CD. Oh, so ulikuwa hoka. Mimi nilikuwa hoka. Ah, tao. CD moja ilikuwa mangapi? CD ilikuwa so. So, alafu hiyo so kuza CD 10 ulikuwa na tao. Na vile ma 3 mingi. Mse alikuwa na demand na alikuwa na market. Acha nikushow. No wonder rangi yako ijai. Unajua unataka kutuambia vile ulikuwa una hustle, vile uli struggle, lakini bado unajua. Unajua mimi kuna sura yangu unaona vile mimi hustle. Ama labda alikuwa mjanja kutoka kitambo. Acha nikombe, acha nikombe vako ya madaira alikuwa. Acha nisikize hii mix, acha nipige score moja nika. Alafu anachorea. Basi unajua ndere mgani unajua ma 3 gani. Wapi? Bro wanafanana karibu wote, unajua tu vazile makoti zao. Kwani machinku. Na wewe Shafi? Mimi five to mob mzee. Mimi five to job kwa ready. Ever true. And I'm just joking. My first job was mother alikuwa ameni hook up na mwindi fulani. Huyo mwindi alikuwa supply give vitu pale mother and works. So unajua Kenya tu ni help my son. Na yeye kwa sababu alikuwa hataki ile tenda iende, akasema yeah let him come. Okay. Buda. Nilipelekwa kwa factory nyingine huko inda Buda. Mliko kuingia mnafungiwa mlango kwanza nikaa jela. Huko tu ni machine Buda. Hey. But at first I was so traumatized because you know Jimmy mother when he was kind of me when he was uptown yeah me was out seeing me got a poor bro niko pale petrol station ya Shell na ni to top umwinde to pick up because I don't know in that much bro ndio nimeanza tu chuo buda akanichukua gari yake nini tukafika pale akaniambia now you're here nikatupo ndani kapo kwa supervisor mlango ikapingwa mazi. So ni kupanga panga vitu wapo kwa process line ama nini? I don't know how to handle the machine. So kazi yangu ni ile ya kubeba tuma vitu nini kuoiliza machine bro. Kuna friskio mkitoka. Nani kutoka nikapigwa kwanza tero na shangilia hey. Nini? Nilikuwa kwa madhani kama mama mimi maze. You didn't give birth to me to hustle like this. Don't kufungiwa maze please. Tuko tunafunguliwa. Yaani unakutoka unaona Jonas unapata ni kama ume wewe Mandela. Freedom is coming tomorrow. It's crazy bro. Crazy. Yeah, so yeah, that was the hustle. But nikamwambia mama mazee uko itaweza. Eh. Straight nikaenda chuo, kwa chuo my intern nikapiga ma job TV station flani na nikaingia radio station yao pia kidogo kidogo nikaingia kiss. Eh buda at least umepitia kidogo. For me I think the craziest thing I've had to do was when I was a gospel artist. Unajua nilitoa first kitu ilikuwa inaitwa a pre-album release tape, ilikuwa yes. Cassette. Uh-huh. Nimerecord pale Sakata, unakumbuka SK Blue? Uh-huh. I mean record ya pale Blue. Ule ni Manarinto. Eh bas Pamela. Uh-huh. So your tape ilikuwa na ngoma mbili afu ma poetry. Uh-huh. Nimetoa ma poetry ndio ijae unaona? Chief niko na niko na huko. Hizo ma tapes mazee River Road. Uh-huh. Afu nilikuwa na zimeku for 40 bob. Uh-huh. Nauza kwa wholesaler 80 bob, so na make 40 bob profit. Uh-huh. Buda. Unaenda unaambiwa leo nimeuza tapes 5. Mm-hmm. Shika hii 40 bob times 5 ni roavye. Kupanda Kenya basi nimekula mbao mbao. Sasa umebaki na 160. Hey, niliona hiyo hustle jo. Msanii kwa Matrima, mazema fans kwa Bima nikaona achai kae. Stories hit any more. Wewe yao hustle. Tena ulikuwa kama yeye ni kwazo la rat. Shabu wacha nikwambie. Wewe hustle. Eh man. Sasa ana complain ati vile aliingia studio kama make hit. 40 bob. Lakini unajua mimi nilifungwa na wale wengine huko kwa unajua kana nilikuwa mtoko mimi moja nilikuwa na don't drop your soap. But Shafi, do you know, uh-huh. Like you're so popular man, umeshinda ma award maze, umeenda paka ese na mfuko hakuna kitu. You know how disappointing that is, man. Anyway, if you're watching at home, I hope that whatever you're doing, remember everybody started from somewhere, yeah. And that is where the show starts today. We're starting from right here, right now. Last week's show was hectic.